Happy Sabbath. Karibu katika fundisho letu la siku ya leo, ili tuweze kujifunza na kujua yale mambo ambaye Mungu ametutakia. Karibu mtumishi wa Mungu Ezra. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Harrison Cheria Kiegon. Nami kwa majina ni mtumishi Ezra. Kutoka upande wa Keringet. Nami natoka upande wa Kitagich. Nasi siku ya leo tunakuletea fundisho ambayo kwa lugha ya Kiingereza inasema evangelization of the world. Na Kiswahili inasema kuhubiria injili ulimwengu. Leo tunaweza kujifunza kuhusu kuhubiria injili ulimwengu. Kwa maana yake sisi kama Waadventista wana matengenezo, nia yetu kuu ni kuhubiria ulimwengu. Naam. Kitabu inatuambia tuweze kuhubiri katika Yerusalemu, Judea na hata mwisho wa dunia. Ndipo itakapofika mwisho. Kwa kutumia vitabu vya Mungu tunaweza kuhubiria ulimwengu na pia watu waweze kujua ukweli ambao ulioko katika Biblia. Sasa siku ya leo tunajifunza kuhusu kuhubiria injili ulimwengu. Asante sana. Tutaenda kulingana na swali na jibu kwa kutokana na fundisho ili. Kwa hivyo ningependa popote ulipo uhakikishe ya kwamba swali ambalo limeulizwa pia wewe udhibitishe katika maandiko ambayo tutaenda kuyatoa, ili udhibitishe ya kwamba ni ya kweli ama si ya kweli. Kwa hivyo ningependa tuanze rasmi na swali la kwanza, ambapo nitaweza kusoma kwa lugha ya Kimombo ama Kiingereza, kisha tutatafsiriwa, kisha tutoe jibu. Kwa hivyo swali la kwanza kuhusiana na evangelization of the world ama kuhubiria injili ulimwengu wote. Swali la kwanza linauliza likisema, what did Jesus say must go to the world before the end? Kwa Kiswahili inasema ni nini ambacho Yesu anasema lazima kiende kwa ulimwengu kabla ya mwisho. Kitabu ambaye tutasoma ni Mathayo 24 ngapi? Mathayo 24:14. Inasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokucha, chukizo la uharibifu. Kumbe kila ambacho Yesu amesema ya kwamba tuende tukafanye katika ulimwengu ili ule mwisho upate kufika, ni ya kwamba ni kuhubiri habari njema ya wokovu, ili iwe kama ushuhuda. Kumbuka mahubiri yote ambayo tunafanya katika makanisa zetu ama hata katika crusades, ni kuhakikisha ya kwamba watu wamepata ujumbe ili iwe ushuhuda, kisha ule mwisho utapata kufika. Asante sana. Na pia katika ulimwengu huu kitabu hii imefunua wazi kuwa habari hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu mzima. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Kumbe maneno ya kitabu hii na habari hii ni kuwa ni ushuhuda. Kwa maana vitu vyote ambavyo zimenakiliwa ama zimeandikwa lazima itatimia. Itakuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na hapo ndipo itakapofika mwisho na chukizo la uharibifu. Asante sana. Swali la pili, naamini ya kwamba tumeweza kutoa jibu la swali la kwanza. Swali la pili linauliza likisema, for what purpose is the gospel proclaimed to the world? Injili inahubiriwa kwa ulimwengu kwa ajili ya lengo gani? Nafikiri jibu tutatoa tu kwa hiyo Mathayo 24:14. Kwa hivyo imeuliza kwa lugha ya Kiswahili, imesema injili inahubiriwa kwa ulimwengu kwa ajili ya lengo gani? Ya lengo gani? Kuwa ushuhuda. Ni kwa sababu
ili ikuwe ushuhuda kwa kila mmoja ambaye ameweza kusikia ujumbe huu. Amina. Swali lingine, what did Jesus say of the condition of the world in the last days that will show that it will be impossible for it to be converted? Yesu anasema nini juu ya hali ya ulimwengu katika siku za mwisho itakayoonyesha kwamba haitawezekana kwa ulimwengu kuongoka. Tuangalie mfano wa nyakati za Nuhu katika Luka 17:26 hadi 30. Tuangalie mfano wa nyakati ama wakati wa Nuhu. Inasema kwa lugha ya Kiswahili, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodomu, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba condition ama hali ya dunia katika siku za mwisho imefananishwa na wakati wa Nuhu, ambapo watu walihubiriwa ujumbe lakini hawakuweza kusikia. Ndiyo maana watu 8 peke yake waliweza kuokolewa. Walikuwa wakioa, wakikunywa na kula. Yaani walikuwa wanafanya zile mambo yao. Pia tunaweza kupewa mfano wa Lutu, ya kwamba mji wa Sodoma kwa sababu ya machafuko iliweza kuangamizwa kwa kiberiti na moto. Vivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwisho atakapokuja mwana wa Adamu. Swali lingine, when the Lord comes, what 2 classes will he find in the earth? Wakati Bwana atakapokuja, ni makundi gani wawili atakayo yakuta duniani? Kikundi cha kwanza tunapata katika Isaia ngapi? Isaia 25 mstari wake ni wa 9. Tuangalie vikundi viwili ambavyo Yesu Kristo atakapokuwa anarudi atawapata duniani. 25 mstari wa 9 inasema, kikundi cha kwanza, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahi wokovu wake. Kumbe kikundi cha kwanza ni wale ambao ni the righteous, wale ambao ni watakatifu. Ni ya kwamba watakapoona mwana wa Adamu akishuka mbinguni, watasema ya kwamba huyu ndiye Bwana wetu tuliyefanya nini? Tuliyemngoja. Tuangalie kikundi cha pili katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wake ni wa 15 na 16. Inasema ya kwamba 15:16 inasema, na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Swala la kuhuzunisha sana ni ya kwamba kikundi cha pili katika Ufunuo 6:15 na 16 ni wale ambao ni the wicked, ama wale ambao wanafanya kinyume. Ni ya kwamba ni majemedari wa dunia,
nani mwingine? matajiri, Matajiri, wakuu, wakuu, wafalme, wenye kings, nguvu, wote wenye nguvu. Ni ya kwamba hao wote wataambia milima na miamba tuangukieni, tujisitiri kwa uso wake yeye anayeketi katika ama aketie katika kiti cha enzi. Kwa hivyo tumeweza kujibu swali hilo, ya kwamba tumeweza kupata vikundi hivyo viwili. Ya kwanza ni the righteous ambayo tunapata katika Isaia 25:9, na kikundi cha pili katika Ufunuo 6 mstari wa 15 na 16. Swali lingine, could this be so if all the world were converted before he comes? Je, hili lingekuwa hivyo ikiwa ulimwengu wote ungeongoka kabla ya yeye kuja? Hiyo ni swali kwako. Hiyo ni swali kwako mpendwa. Je, ile lingekuwa hivyo ikiwa ulimwengu wote ungeongoka kabla ya yeye ajaja? Kama ulimwengu wote ungekuwa umeokoka kabla ya kuja kwako, je, kungekuwa na hiyo ya kuzaga meno kama vile matajiri watakavyofanya, wakiambia milima na miamba tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi? Hiyo ni swali kwako. Bila shaka ni la. Mbona tuseme ni la? Ni kwa sababu Yesu Kristo atakapokuwa anarudi, ulimwengu wote hautakuwa umebadilishwa ama umeweza kufuata yale matakwa yake Mungu. Ni ya kwamba Yesu Kristo atakapokuwa anarudi, vikundi viwili hivyo ambavyo tumeweza kutaja wataweza kupatikana, the righteous and the wicked. Amen. Swali lingine, could they be converted before he comes? Je, wataweza kuongoka kabla hajaja? Kwa hivyo hiyo pia tunapata ama jibu tunapata katika Ufunuo 12. Watu watakuwa wameongoka Yesu Kristo atakapokuwa anarudi. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 11 na 12. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 11 na 12. Inasema, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakazwa. Tazama, naja upesi, na ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hivyo hapo tumepata ya kwamba Yesu Kristo atakapokuwa anarudi, watu hawatakuwa wameongoka. Kwa nini? Wale wenye kudhulumu watabaki kudhulumu. Wale ambao ni watakatifu, the righteous, watazidi kuwa watakatifu. Wale ambao ni the filthy, Kiswahili imesema ya kwamba mwenye uchafu atazidi kuwa mwenye uchafu. Lakini kumbuka jambo ambalo tumeambiwa katika pale mstari wa 12 ya kwamba, lakini kumbuka ya kwamba kwa ajili ya hayo yote tutaletwa kwenye hukumu, ama mambo yote yataletwa kwenye hukumu. Swali lingine, what is the gospel commission? Utume wa injili ni upi? Tuangalie katika Marko 16 mstari wake ni wa 15. 16:15 inasema ya kuwa akamwambia, enendeni ulimwengu wote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa hivyo tumeambiwa ya kwamba the gospel commission, kila ambacho tumeitiwa ni ya kwamba tuende kwa mataifa yote na kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi yetu kama wana wa Mungu, ni kupeleka ujumbe kwa kila taifa ama all nations, ili iweze kufikia kila kiumbe. Naamini ya kwamba tumeweza kujibu swali hilo.
Swali lingine, then for what does God hold his servants responsible? Kiswahili? Basi Mungu anawasaidia watu wake kuwajibika kwa kipi? Bila shaka ni kupeleka ujumbe kwa kila kiumbe. Kwa kuipeleka injili kwa kila kiumbe. Jinsi ambavyo tumeambiwa katika Marko 16:15. Bila shaka ni kupeleka ujumbe ili ifikie kila kiumbe. Swali lingine linauliza likisema, who only will be saved? Ni nani atakaye okolewa pekee? Tuangalie katika Marko hiyo 16:16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kumbe yule ambaye ataamini na kubatizwa ataokoka. Ni yule ambaye ataokoka ama ataokolewa. Kwa hivyo ili uokolewe, ndugu mpendwa, ni ya kwamba utakuwa umekubali ujumbe huu na kubatizwa, ama kuamini ujumbe na kubatizwa. Basi hapo utakuwa umeokoka ama kuokolewa. Swali lingine linauliza likisema, does God compel everyone who hears to believe? Je, Mungu anamlazimisha kila mmoja anayesikia kuamini? Tuangalie katika kitabu cha Isaya 55 mstari wake ni wa kwanza. Inasema ya kwamba haya kila aonaye kiu njooni majini, na asiye na fedha njooni nunueni mle. Naam, njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila dhamana. Tulinganishe pia na kitabu cha Ufunuo 22:17. 22:17 inasema, na roho na bibi arusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na anywaye maji ya uzima bure. Kwa hivyo hapo katika Isaya 55 mstari wake ni wa kwanza, na pia katika Ufunuo 22:17 inaongelelea kuhusu maji ya uzima. Sio maji ile ya kawaida ambayo huwa tunakunywa, bali ni maji ya uzima ambayo ni neno takatifu. Basi tunaambia kwamba yule ambaye anahisi kiu ni ya kwamba anaitwa ili aweze kunywa maji ya uzima. Na swali ilikuwa basi Mungu anawasaidia watumishi wake kuwajibika. Ilikuwa, je, Mungu anamlazimisha kila mmoja anayesikia kuamini? Basi jibu tunapata katika Mathayo. Inasema ni Mathayo 22:14. Soma hiyo. 22:14 inasema, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Swali juu ya kulipa kodi. Kwa hivyo hapo Biblia inatuambia kwamba wale ama wengi wameitwa, lakini wale ambao watachaguliwa ni wachache sana. Ndiyo maana hata katika siku hizi tunajazana pale kanisani, tukisahau ya kwamba wale ambao watateuliwa ni wachache. Maana hata tunapoenda kanisani sio wote ambao wameweza kuokoka, bali ni wengi tu wameitwa, lakini ni wachache watateuliwa. Basi hata jibu lingine litatoka katika Yohana 3:15 inasema, ila kila mtu aaminie awe na uzima wa milele. Amin. Kwa maana Yesu Kristo akulazimishi kuamini. So Mungu mwenyewe Yesu Kristo akulazimishi uamini ujumbe wa injili hii. Kwa maana ukiamini utakuwa na uzima wa milele. Basi himizo langu ni ya kwamba uwe among the chosen. There are few who will be chosen. Wale ambao wataweza kuteuliwa. Usikuwe umeitwa lakini hautateuliwa. Ukuwe umeitwa na pia utateuliwa. Amen. Tuangalie swali lingine. Will the most of the world believe?
Je, sehemu kubwa ya ulimwengu itaamini? Mathayo 7:13 na 14. Mathayo 7:13-14. Kitabu cha Mungu inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upofuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waingiao ni wachache. Mti na matunda yake. Kwa hivyo tunapata ya kwamba wale ambao ama mlango ni mwembamba, nao wanaoingia kutumia mlango huo ni wachache. Na pia tumeweza kuambiwa kuhusu mlango mpana ya kwamba ni wengi. Biblia imesema wazi ya kwamba ni wengi watakao ingia kwa kupitia mlango huo. Bali ni wachache watakao ingia kupitia mlango mwembamba. Kwa hivyo himizo langu ni ya kwamba tuweze kujitahidi sana kuingia kupitia kwa mlango mwembamba, maana mlango mpana unaelekea upotovu. Mwembamba uelekea uzimani. Asante. Samani. Tuangalie swali lingine. From whence will the redeemed of the Lord come? Watakao kombolewa na kuja kwa Bwana watatoka kuanzia wapi? Tuangalie katika Ufunuo 7:9. Ufunuo 7:9 inasema. 7:9 mwalimu wangu. Inasema ya kwamba, ndio, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamefikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Bila shaka jibu ni wale wateule wa Mungu watatoka katika kila taifa, kila jamaa, kila lugha na kila jamaa. Kwa hivyo wateule wa Mungu watatoka katika vikundi hivyo ambavyo tumeweza kutaja: kila taifa, kila lugha, kila jamaa na kila kabila. Swali lingine ni then to how much of the world must the gospel go? Basi ni kiwango kikubwa kiasi gani injili lazima iende kwa ulimwengu? Bila shaka ni ulimwengu mzima. Swali lingine, what is the gospel of the kingdom? Injili ya ufalme ni nini? Bila shaka jibu ni habari njema ya wokovu. Injili ya ufalme ni nini? Habari njema ni habari njema ya wokovu. Amina. Swali lingine, with what must it be connected? Lazima iunganishwe pamoja na nini? Timotheo wa pili 4 mstari wake ni wa kwanza. Timotheo ni wa pili 4 mstari wa kwanza inasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Kwa hivyo itakuwa imeunganishwa na kitu ambacho kinaitwa hukumu. Kwa hivyo ni hukumu kwa wale ambao ni wenye hai, ama wale ambao watapatikana wakiwa hai, na wale ambao tayari wamekwisha kupumzika. Amen. Swali lingine, has the gospel been preached to all nations? Je, injili imehubiriwa kwa mataifa yote? Bila shaka ni hapana. Kwa sababu gani? Mbona niseme hivyo? Kwa hivyo pia wewe utatoa jibu lako. Halijaweza kufika ulimwenguni kote kwa sababu kuna mataifa machache ambazo ujumbe huu haijaweza kufika.
Hivyo basi ni jukumu letu mimi na wewe tupate kueneza ujumbe huu kwa haraka sana, ili mataifa hayo ambayo hayajaweza kufikiwa na ujumbe huu uweze kuwafikia na Yesu Kristo apate kurudi. Amina. Swali lingine, what are the people of God admonished to do when they see the signs that indicate the coming of the Lord near? Watu wa Mungu wameonywa kufanya nini wakati wanapoona ishara zinazoonyesha ujio wa Bwana kuwa umekaribia? Tunapaswa kufanya nini kama Wakristo? Petro wa pili, Petro ni wa pili 3 mstari wake ni wa 11 na 12. 11:12 inasema basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafunuliwa hivyo, imewapaza ninyi kuwa watu wa tabia njema gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafunuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitatetea na kuyeyuka. Kwa hivyo ni ya kwamba watu wa Mungu, they ought to be in holy conduct and have godliness, yani waweze kuwa na mienendo safi, ili wakati Yesu Kristo atakapokuwa anarudi watapatikana wakiwa hali ya uzuri. Swali la mwisho ni ya kwamba what will hasten the day? Ni nini kitakacho iharakisha siku hiyo? Ni nini ambacho kitaharakisha ujio wake Yesu Kristo? Kuhubiri injili ulimwengu. Bila shaka ni kuhubiri injili kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo mpendwa, tunashukuru sana kwa sababu umeweza kufuatilia uchambuzi huo, na himizo langu ni ya kwamba tuweze kuparticipate ama kuwa miongoni mwa wale ambao wanahakikisha kwamba ujumbe huu umewafikia wote. Asante sana. So mtazamaji mpendwa, Mkristo ama mtu yeyote, ni jukumu letu fundisho na injili huu uweze kuhubiriwa katika ulimwengu wote, ndipo utakapofika ule mwisho wa ulimwengu. Asante sana, Mungu aweze kubariki, na bado tunakusii uweze kufuatilia mafundisho haya katika YouTube, TikTok na pale popote. Pia pale kwa comment section, karibu sana, uliza swali uweze kujibiwa. Pia tutaweza kujibu katika leseni ya pili ama fundisho ya pili kabla ya kuanza fundisho hilo. Uliza swali ujibiwe. Karibu na Mungu aweze kukubariki. Amina.